Unakuta mwenye pesa ndo sponsor sometimes. Unakuta huna any way out. Lazima utakuwa naye kwa sababu ya pesa na yeye mwenyewe uko naye kwa sababu ya vitu vyake. Okay. Ila moyo wako kwa mtu mwingine. Lakini wapo watu ambao tunawapenda kwa sababu yupo na mapenzi yapo na anahudumia vizuri tu. Wale ambao sisi tunawapenda wanakuwa hawana uwezo wa kifedha. Unajua sio wote ambao tunawapenda wana uwezo wa kifedha. Na sio wanawake wote wanategemea fedha za wanaume. Yeye yupo tofauti. Okay. Kuna mwanamke ambaye anaingiza pesa ndefu tu kuliko mpenzi wake. Na hahitaji pesa ya sponsor yote. Na hivyo pia kuna mwanamke ambaye of course wanakuaga wengi na wapambanaji ambao hawahitaji masponsor, hawahitaji chochote. Alafu pia kuna mwanamke ambaye anaweza kufanyaje kumpata mwanaume mwenye pesa, mwenye mapenzi ya kweli na wakakaa katulia vizuri tu. Okay. So wote ambao wanakuwa tunawapenda wanakuwa hawana pesa. Au so wote ambao tunakuwa kwenye mahusiano nao tunasaliti kwa sababu ya pesa. Hapana. Na ili ufikie hatua ya kumsaliti mtu unakuwa unazingatiaje nini? Cha kwanza unakuwa umeamua kabisa kwamba pana cheat. Cha pili, sometimes stress. Okay. Unakuta mahusiano ulionayo yanapilika nyingi. Unahitaji tu mtu kukaa kutoka stress. Kuna muda unaona kabisa hapa kwenye hili penzi na force. Nijaribu sehemu nyingine. Unajaribu kule nako unaona mbona kama ni yale. Unaona bora nirudi huko. Ndio unajikuta sawa cheat. Okay. Na sometimes pia umbali wa mahusiano pia unapelekea watu wanacheat. Okay. Mtu yupo mkoa huu mnaonana mara moja. Hiyo inatokea. Na unatakiwa mwe mpanga muda wa kuonana. Kama kila weekend mimi off yangu ni Jumamosi na Jumapili. Tunatakiwa tufanye namna hapo tuonane. Ndio tunatakiwa hivyo. Lakini mbona zamani sisi wazee wetu walikuwa wanaweza kukaa miezi 2-3 bila kuonana na familia zao kuja kurudi na maisha bado yanaendelea vizuri. Leo wewe ni tofauti. Inawezekana mbona? Mkakaa miezi mingapi bila kuonana? Sasa hivi ni kwamba tumeweka nani kama priority. Kwamba mimi nikae mwezi sijafanya kitu fulani. Ndio maana unakuta tunakaa sisi tunawaza hivi boyfriend wangu achiti kwa level sio naye mwezi mzima kwa sababu yeye mmeprioritize hicho kitu. Kwa hiyo tunakaa huko tunabidi tufanyeje? Tufanye namna yote ili. Okay. Sometimes yani uwezo kumfananisha mzee wa zamani na kijana sasa hivi kwenye hicho kitu. Ni tofauti. Sasa kuna uvumilivu fulani. Na hata kama walikuwa na cheat, kuna namna fulani ya kuwa na cheat kwa heshima. Wapo kweli. Mabikra wapo. Ndio sikatai wapo. Lakini ni kama zamani? Sio kama zamani ila wapo. Na nini inafanya sasa isiwe kama zamani? Kwa sababu sasa hivi ni ngumu sana. Kuna vishawishi vingi. Okay. Cycle kama nilivyosema. Kundi zima unakuta mada ni hizo. Na wewe unajikuta la kujaribu. Okay. Ya mazingira, malezi. Unakuta umeelewa kwenye ukali sana una vitu unavikosa, unatamani ujaribu. Kuna vishawishi vingi sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tunakuta kundi zima mnajitunza. Sasa hizi kundi zima limejaa ubaki mwenyewe. Mbona mtafuta huyo? Ambapo sipendi burukushani, mbona mtafuta? Ajitokeze. Mtu aje akupende sasa hivi, akwambie I love you Irene. Wewe mtu wangu nini? Anakutimizia kila kitu ambacho unakitaka wewe. Lakini kwenye upande wa kukutana hajawahi ongeleta siku moja. Unaonaje jamani? Tawai banyota. Tumeona mchawi, ndio viwango gani na mimi? Amna. Lazima utamfikiria negative. Kweli. Yaani mtu ambaye labda kama na wewe uwe hivyo. Yaani mkikaa miezi miwili, jamaa ndio anakuja kutongoza, mnapendana kabisa hafikirii masuala yote ya kukutana. Lazima nitafikiria negative. Yaani lazima tukao
wewe mbona haulizi kuhusu kuonana, ongelei. Yes, lazima mtamwazia na namna ambavyo sasa hivi mambo yako ya ovyo ovyo hivi, huyu hajafanya mambo fulani kweli. Inawezekana ndio ukata mwaka mzima bila kuna nini, lakini lazima kuna namna uko una force. Njoo labda mwanamke ndio bwana, mistaki. Hata haya mambo yalikuwepo zamani. Sema zamani kwa sababu hakuna utandawazi hivyo, ndio maana ilikuwa hayaonekani. Lakini kusema kwamba eti watu kukushtukia kuto kumlazimisha, maana hata zamani naamini ilikuwa inawezekana ndio ukata mwaka mzima bila kuna nini, lakini lazima kuna namna uko una force. Njoo labda mwanamke ndio bwana, mistaki. Ila kwenye yapo bana na yalikuwepo, ni kwamba sasa hivi sasa yamekuwa wazi. Lakini kama mnatutee mtu kizazi fulani ndo, lakini mimi naamini kila kitu kilikuwa ni kwamba kilikuwa wazi. Zamani mtu alikuwa anakaa na mtu zaidi ya miezi 5, mwaka, miaka 2 na hawajakutana na bado ni wapenzi kabisa na bila shida, kwa sababu watu walikuwa wanakaa kwao na hakuna ambaye ana doubt. Kwa sababu watu walikuwa wanakaa kwao. Wewe uje nitoe wewe kwetu, naomba twende tukapumzike, usiku natakiwa niwepo ndani. Ni ngumu sana. Alafu nahisi kwa sababu wapo pia bana watu ambao ni ngumu kuonana nao miezi 3 4. Wapo. Je, uvumilivu nao? Unakuta mwenye pesa ndo sponsor sometimes. Unakuta huna any way out. Lazima utakuwa naye kwa sababu ya pesa, na yeye mwenyewe uko naye kwa sababu ya vitu vyake. Ila moyo wako kwa mtu mwingine. Lakini wapo watu ambao tunawapenda kwa sababu yupo na mapenzi yapo na anahudumia vizuri tu. Wale ambao sisi tunawapenda wanakuwa hawana uwezo wa kifedha. Unajua sio wote ambao tunawapenda hawana uwezo wa kifedha. Na sio wanawake wote wanategemea fedha za wanaume. Yupo tofauti. Okay. Kuna mwanamke ambaye anaingiza pesa ndefu tu kuliko mpenzi wake na hahitaji pesa ya sponsor yote. Na hivyo pia kuna mwanamke ambaye of course wanakuaga wengi na wapambanaji ambao hawahitaji masponsor, hawahitaji chochote. Alafu pia kuna mwanamke ambaye anaweza kufanyaje kumpata mwanaume mwenye pesa, mwenye mapenzi ya kweli na wakakaa katulia vizuri tu. Okay. So wote ambao wanakuwa tunawapenda wanakuwa hawana pesa. Au sote ambao tunakuwa kwenye mahusiano nao tunasaliti kwa sababu ya pesa. Hapana. Na ili ufikie hatua ya kumsaliti mtu unakuwa unazingatia nini? Kwanza unakuwa umeamua kabisa kwamba pana cheat. Cha pili, sometimes stress. Okay. Unakuta mahusiano ulionayo yanapilika nyingi. Unahitaji tu mtu kukaa kutoa stress. Kuna muda unaona kabisa hapa kwenye hili penzi na force. Nijaribu sehemu nyingine. Unajaribu kule na unaona mbona kama ni yale. Unaona bora nirudi huko. Ndio unajikuta sawa cheat. Okay. Na sometimes pia umbali wa mahusiano pia unapelekea watu na cheat. Okay. Mtu yupo mkoa huu mnaonana mara moja. Hiyo inatokea. Na